Siku zote niwe karibu na wewe. Sauti yako, sauti yako. Everybody, your voice. Karibu zaidi, Mungu wangu. Sema tena, karibu na wewe Bwana, siku zote. Zote niwe karibu na wewe. Karibu zaidi, Mungu. Alpha Biscuit Beba. We worship you, our Lord. You are to be praised. You are Alpha. You are. I want to hear your voice. Your voice. And amen. We worship you, our Lord. You are it to be praised. You are Alpha. You are Alpha. And Omega. You know something? We worship. Oh Lord, you are to be there. We give you, we give you all that we worship you, oh Lord. You are to be praised. We give you all. We give you all glory. We worship you, oh Lord. You are. Manda unaitwa Jehova. Sing with me. Dio manda unaitwa Jehova. Ulisema, ulisema tatenda. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa
Jehova, Dio mana, Dio mana, unaitwa Jehova. Ulisema, ulisema, utatenda, na umetenda. Dio mana, naitwa Jehova. Let's put our hands up, appreciate Jesus. Let's appreciate him again. Let's appreciate him again. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Please take your Bible. Tafadhali chukua Biblia yako. Take your Bible. Chukua Biblia yako. If you can wave your Bible half. Wave your Bible, wave your Bible. Kama unaweza peperusha Biblia yako juu. Wave it, wave it, wave your Bible. Ipeperushe tu juu. On top of your head. Juu ya kichwa chako. Don't be afraid. Wave your Bible, wave your Bible. Usiogope, peperusha Biblia yako. Say thank you Jesus for giving me your words. Say thank you Jesus for giving me your words. Forever I will be what people say. I will be what this Bible say. Forever I will do as it is written. In Jesus' name. Celebrate God. So I want to ask some questions. Nataka niwaulize maswali. Why do you have Bible? Je, kwa nini uko na Biblia? Why do you carry Bible? Kwa nini unabeba Biblia? It's just somebody to answer me. Naomba mtu akaweze kunijibu. Na unisaidie kusimama, so naomba usimame tu usikae chini. Unisaidie pia kusimama. Why do you have Bible? Je, kwa nini uko na Biblia? What is it this you are holding? If somebody come to you today and ask you, what is this you are holding? Je, mtu akija kwako na kuuliza hii ni nini ambayo umeshikilia? Somebody answer me. What is that? Naomba mtu akanijibu. Mkono juu. And make sure you have Bible. Don't answer me if you don't have Bible. Usikanijibu kama hauna Biblia. Who will answer? Because if you cannot answer that question, that means next Sunday you don't carry this book, you carry geography or history or mathematics book. Okay? So answer my question. What is this you are carrying? Beba Biblia ni kwa maana neno la Mungu. Na kwa hivyo ni Mungu mwenyewe. Liko na neno la Mungu. So why, kwa nini leo Sunday ukubeba kitabu ya geography, mathematics, ulibeba hii kitabu? Why? What reason? Tell me. Nilibeba hii kitabu leo ni kwa maana liko na neno la Mungu. Sorry. Liko na neno la Mungu. Ni neno ya Mungu. Mm. Inamaanisha nini kwako? What does it mean? Okay, somebody else can help her. Let's clap for her. Thank you. It's the word. So, why not carry another book? Kwa nini usibebe kitabu nyingine? Yeah, tell us. Kwa maana kupitia Biblia, neno la Mungu utoka kwa hichi kitabu. Na siku ya leo nimebeba Biblia kwa maana Mungu atasema nasi. Sorry, siku ya leo? Siku ya leo Bwana atasema nasi kupitia neno lake lililo kwa Biblia.
Biblia ila si kwa vitabu vingine chini ya dunia. Okay, I want someone to answer me this specific question. Why this book and not other books? And make sure the answer is specific to yourself. But tuambie wewe personally, why you carry this book, why not other books? What does it mean to you? Wewe kibinafsi, kwa nini unabeba hiki kitabu na si kingine? Inamaanisha nini kwako wewe? Someone there. It is well, church. I carry this Bible because it is food to my soul and a guide on my feet. Good. Repeat that again. I carry this Bible because it is a food to my soul and a guide to my feet. What is the difference between that book and mathematics? This book is spiritual. It's spiritual. Yes. God is in it. God is in the Word, and the Word is God. Clap for us, lady. Clap for her. Clap for her. Okay. I think I'm into idea. So tunaweza kaa chini sasa. Ametulipia gharama. You can see that. It is well. Good morning. Good morning. Good morning. It is well. So let us answer this question. Wacha tukajibu hili swali. Because many Christians, we carry Bible. Maana Wakristo wengi wanabeba Biblia. Without knowledge. Bila ufahamu. That's why you can put your Bible anywhere. Ndiposa wanaweza weka Biblia yao pahali popote. In the paperback, in a dirty whatever. You can keep it in the kitchen. You can place it anywhere because you don't know what is this. Unaweza yeka kwa makaratasi hata jikoni maana ujui hii ni nini. And many of us even do not have Bibles. Na wengi wetu hata hatuna Biblia. Because we don't know what is Bible. Kwa maana hatujui Biblia ni nini. Hear the voice of God today. Sikia sauti ya Mungu siku ya leo. We shall take our reference from 2 Timothy chapter 3, verse 17. Timotheo wa pili, tatu mstari wa 17. We can start from verse 14 to 17. Tunaweza anza na mstari wa 14. 2 Timothy 3:14 to 17. Can also take our reference from Psalms 138. Verse 2. Psalms 138, verse 2. We also recheck Luke 6:45. Luke 6:45. We also check from Exodus chapter 3. Verse 14. Exodus. You can write those references so that you can revisit them at your own time. In Jesus' name we pray. And the church say, you can go through many. Isaiah 55, verse 9 to 11. You can check many as possible. Also Mark 13:31. There are many for your reference. Because you need to know what is Bible. Kwa sababu lazima ujue Biblia ni nini. And my message to you today. Na ujumbe wangu leo kwenye nyinyi. Let your Bible talk to you. Wacha Biblia yako ikuzungumzie. Let your Bible. Wacha Biblia yako. Talk to you. Ikuzungumzie. So now I wonder those who do not have Bibles, what will talk to you? Nashangaa sana wale ambao hawana Biblia ni nini itakuzungumzia? With the experience I have, God may not talk to you in spirit direct until first
you mature on hearing the voice of your Bible. Katika kukaa kwangu nimejua sana sana Mungu hata kuzungumzia katika roho mpaka ukomae ukasikie sauti kupitia Biblia yako. There are many people want God talk to me when I sleep, talk to me as I'm walking, talk to me God. Many people want God to talk to them. Watu wengi wanataka Mungu awazungumzie. God may not talk to you in spirit direct. Mungu huenda hata ongea na wewe katika roho. Until first you mature in listening to the voice and thoughts of God in the Bible and following them. Mpaka ukomae kwa kusikia neno la Mungu kupitia Biblia yake na kuifuata. If you want to hear God talk to you, direct you, speak to you, unataka kumsikia Mungu akikuzungumzia, akikuongoza, to your heart, katika moyo wako, maybe by voice, by vision, whatever, pengine kupitia. First of all, God will test you. Have you obeyed first? Can you hear the voice that you have daily? Every time the Bible is with you, can you hear the voice here? Kwanza Mungu atakujaribu. Kwanza umesikia sauti ambayo iko na wewe kila siku ndani ya Biblia. I want to hear God talk to me. When I sleep, when I pray, I want God to talk to me. Nataka ask you first. Can you first hear my voice in the scripture? Je, kwanza unasikia sauti yangu katika maandiko? Oh, you just want to hear the voice of God. Ama unataka tu kusikia sauti ya Mungu. It's not entertainment. God talks to direct us. Mungu anazungumza akatuongoze. Thank you, Jesus. Asante Yesu. So the Bible says in, give us the scripture on the screen, but you must continue in things which you have learned and being assured of knowing from whom you have learned them, and that from childhood you have known the Holy Scripture, which are able to make you wise. Look at that. The scripture has the ability to make you wise. Maandiko iko na nguvu ya kukupa hekima. What is the meaning of that? It means when we read the Bible, inamaanisha tukisoma Biblia, it shines light to us. Inang'aa mwanga kwetu sisi. And this light is what saves us from darkness. Na hii mwanga ndio inatuokoa kutokana na giza. The wisdom in the Bible. Hekima katika Biblia. Help us to make right decision. Inatufanya tukachukue maamuzi ambayo inafaa. To our salvation. Kwa ajili ya wokovu wetu. He continues to say, and that from childhood, let me read verse 16. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be complete, thoroughly equipped for every good work. You are welcome in Jesus' name. Umekaribishwa kwa jina la Yesu. Help me to welcome somebody near you. Tell them you're welcome in Jesus' name. Again, I cannot hear your voice. Okay, let us welcome the Holy Spirit. Oh, Holy Spirit, you are welcome. Say it loud. Oh, Holy Spirit, oh, Holy Spirit, you are welcome. Thy will be done. As it is in heaven. Here today. In Jesus' name. You cannot celebrate. The voice of God says, sauti ya Mungu inasema, our spiritual growth
is in stages. Kukua kwetu kwa kiroho iko katika viwango. Say again and say after me. Our spiritual growth, is in stages. First of all, I hear God's voice in the written scripture. I hear God's voice in and obey. Amen. God wants us, Mungu anataka sisi, to read the Bible. Tusome Biblia. And when you are reading your Bible, please remember you are reading the mind of God. Tukumbuke wakati tunasoma Biblia, tunasoma mawazo ya Mungu. Have you written that? When you are reading the Bible, you are reading the mind of God. Unasoma akili ama mawazo ya Mungu. Because God is in his word. Kwa maana Mungu yuko katika neno lake. As he says in Isaiah 55, that my thoughts are not like your thoughts. Anasema mawazo yangu sio kama mawazo yenu. His word is not like man's word. Neno lake si kama maneno ya mwanadamu. Wanasifiwe. We are carrying Bible today. Tunabeba Biblia siku ya leo. Every time we go to read our Bible, there is no difference. Lakini wakati wote tunaenda kulisoma hakuna utofauti. Each time you read your Bible, change must be seen. Kila wakati unasoma Biblia mabadiliko lazima yaonekane. We read the Bible to know what to do. Tunasoma Biblia ndiposa tujue kile tutatenda. We read the Bible to understand what God wants us to do. Tunasoma Biblia tukaweze kuelewa kile Mungu anataka tukatende. We read the Bible to have knowledge. Tunasoma Biblia tuwe na ufahamu. And wisdom. Na hekima. That will bring us salvation. Ambaye italeta wokovu kwetu. Why many Christians today, they carry Bible, they have very expensive Bibles on their table, but that Bible cannot correct them, cannot direct them, cannot speak to them. Kwa nini wa Kristo wengi wanabeba Biblia ambayo ni ya pesa mingi, lakini hiyo Biblia haiwezi wanyoosha, haiwezi warekebisha. For example, if someone offends you, mtu akikukosea, you go to your Bible, immediately you come across Matthew where he say, forgive one another. Unaingia katika Biblia, katika Mathayo unaona inasema samehe. This is the voice of God talking to you. Hii ni sauti ya Mungu inakuzungumzia. Through the scripture. Kupitia neno. It says, immediately release that person who has wronged you. Nasema sa hiyo hiyo mwachilie huyo mtu ambaye amekukosea. It's not a voice from heaven speaking to our heart. No, the scripture you are reading. Sio sauti inatoka mbinguni inazungumza na mioyo yetu. Ni maandiko. Forgive one another. Sameheaneni. So those who are sensitive and they obey the written scripture, immediately that person will say, "Oh my God, I'm sorry." The word says, I forgive. I have to let go what this sister, this brother has done to me immediately. But there are those of us who still carry grudges. You read the Bible this week, you carry grudges to next week. And every day you are reading the Bible, you are reading the Bible. And the Bible cannot change you. Unasoma Biblia kila mara lakini unabeba watu na Biblia haiwezi kubadilisha. Remember, if we want God to use us, kama tunataka Mungu atutumie, to change others through his words, kubadilisha wengine kupitia neno lake. First of all, the word of God must change us. Jambo la kwanza neno la Mungu lazima litubadilishe. In order to change other people. Ndiposa tubadilishe wengine. Did you hear what I say? Je, umesikia? If you want God to use you, kama unataka Mungu akutumie, through his word, kupitia neno lake, so you can change people's life, ndiposa ukabadilishe maisha ya wengine. The scripture must change you first. Maandiko lazima yakubadilishe wewe kwanza. So that then you can go and change other people. Ndiposa na wewe pia ukaenda ukabadilishe wengine.
You must now begin to listen to your Bible. Lazima sasa uanze kusikiliza Biblia. Let your Bible talk to you. Wacha Biblia yako ikuzungumzie. Not even voice from God, from above, in vision. No. Written scripture. Sio sauti kutoka juu ama maono, lakini neno lililo. This is God. The scripture is given to correct us. Maandiko yamepeanwa yakatuadhibu. Can the Bible correct you? Hata ukisomewa mstari ambao unasema Mungu anakucorrect, still bado una defy, unakataa. Can the Bible warn you? Je, Biblia inaweza kuonya? Can the Bible direct you to make the right choice? Je, Biblia inaweza kuongoza ukafanye maamuzi inayostahili? Nilikuwa nataka kufanya hivi, lakini nimesoma scripture hapa. Hiyo njia sitaenda, nitaenda hii. After kusoma scripture, can the Bible change your decision or your direction? You know, God looks at us sometime. Mungu wakati mwingine anatutazama. And we are confusing. Because we are carrying Bible and we cannot obey the written scripture. Tumechanganyikiwa kwa maana tunabeba Biblia lakini hatutii lile neno ambalo limenakiliwa. How then will you even obey the voice that comes from God? Je, vipi sasa wewe utatii sauti ambayo inatoka kwa Mungu? This is a problem we have today. If you stand here and tell people, "Thou says the Lord," they will not value that. Because first of all, they've not trained themselves to listen to the voice of their Bible. Ukisimama hapa naambia watu asema Bwana, hawataidhamini kwa sababu hawajadhamini ile sauti iliyo ndani ya Biblia zao. No matter how much you tell them, "Thou says the Lord, thou says the Lord," it looks like a joke to them. Haijalishi utaambia mara ngapi asema Bwana, wanaona kama tu ni mzaha. Until when first you practice to read your Bible and obey the voice coming from the scripture. Mpaka kwanza uzingatie kusoma Biblia na kuzingatia hiyo sauti ambayo inatoka katika Biblia. The Bible says love one another. Biblia inasema penda nini? Can you love? Je, unaweza kupenda? Help your neighbor? Can you help? Saidia jirani yako. Je, unaweza saidia? Worship God with your heart and in spirit. Do you do that? Abudu Mungu kwa roho na kweli. Je, unafanya hivyo? Tell your neighbor, "It is time now. You fast. Listen and obey the voice of your Bible." So I'm standing here as a messenger from God to tell you. Ninasimama hapa kama mtume. Some of you want to hear the voice of God. Wengine wenu mnataka kusikia sauti ya Mungu. You may never hear the voice of God until first you mature in listening and obey to the voice of the written scripture. Hautasikia neno sauti ya Mungu mpaka kwanza ukomae kusikia sauti ya Mungu katika maandiko. Paul says it is given to mature you, to grow you. Imepeanwa kwako ndiposa ikafanye ukomae. To correct you when you want to do wrong. Ikakurekebishe. But we read it and we continue to do wrong. Naisoma na tunaendelea kufanya mabaya. Hallelujah. Maybe you don't know what is Bible. Pengine haujui Biblia ni nini. God says in his word. Mungu anasema katika neno lake. That he honors this word more than his name. Ya kwamba analiheshimu neno lake kuliko majina yake. Give us this Psalms 138 verse 2. He honors his word more than his name. Analiheshimu neno lake kuliko majina yake. I can bear you witness. In church today we have a generation that you cannot advise. Mimi ni shahidi katika kanisa kuna kizazi ambayo hauwezi. I have met so many people. You tell somebody, "This is what God is saying. This is what the Bible is saying." No, pastor, you know. Let me tell you, if you are a believer, a child of God,
When you hear thou sayest the law, it brings a full stop to every argument. It settles the matter. When God speaks, who else is supposed to speak? Wakati Mungu anazungumza, ni nani mwingine anapaswa kuzungumza? But the problem is we have not learned to obey our Bible. Lakini shida hatujajifunza kutii Biblia zetu. How then shall we obey what God said to us? Je, tutatii vipi kile Mungu ananena kwetu? We just carry Bible, but we don't value the Bible. Na ujaidhamini Biblia. What does he say in Psalms 113 verse 2? I've magnified your word above your name. Why? Why does God say this? Kwa nini Mungu anasema hivi? Because the word of God, kwa sababu neno la Mungu, is God himself. Ni Mungu mwenyewe. In John chapter 1 verse 1. Katika Yohana moja moja. To 5. Hadi tano. The word of God is God himself. And God cannot deny or denounce himself. Neno la Mungu ni neno mwenyewe na Mungu hawezi kana neno lake ama yeye mwenyewe. Look here. Tazama. Your words. Maneno yako. Define who you are. Inaonyesha wewe ni nani. Am I talking? Je, nazungumza? The words of your mouth. Maneno ya kinywa chako. Divine who you are. Inaeleza zaidi wewe ni nani. That's what the Bible says in Luke 6:45. Ndipo sababu Biblia inasema katika Luka 6. From the abundance of the heart. Kutokana na utele wa moyo. The mouth speak. Kinywa kinazungumza. Meaning? Kumaanisha? What we are hearing you talking, kile ambacho tunakusikia ukizungumza, is what is in your heart, and what is in your heart is who you are. Ndio kitu ambacho kiko katika moyo wako na hicho ndicho wewe. Bible says a good man out of the good treasure of his heart brings forth good, and an evil man out of the evil treasure of his heart brings forth evil. For out of the abundance of the heart, the mouth speak. Thank you, Jesus. Why can't you clap for him? So we know you by how you speak. Tunakujua kulingana na vile unazungumza. Because your words, the words of your mouth will tell us who you are. Kwa sababu maneno ya kinywa chako kitatueleza wewe ni nani. You can never run away from your own words. Hauwezi toroka maneno ya kinywa chako. Because the word of your mouth divine who you are. Kwa sababu maneno ya kinywa chako kinaeleza zaidi wewe ni nani. You know you can change name. Tunajua unaweza badilisha jina. From Jacob to James or from this to that. You can change name. Unaweza badilisha jina. But you cannot run away from your own words. Lakini huwezi toroka maneno yako. Tell your neighbor, you cannot run away. From your own words. Because your words define who you are. Define who you are. Thank you, Jesus. That's why God say he has magnified his word more than the name. Because name can change, but mark that thing, that one. The Bible say heaven and earth will pass away, but my word will never away. In Hebrews 13 verse 8, he says, Jesus is the same yesterday, today, and forever. Yesu ni yule yule jana leo na hata milele. Malachi 3:6, he is God that changes not. Yeye ni Mungu na habadiliki kamwe. So you see, the word does not change. Neno lake halibadiliki. The same word that created in Genesis chapter 1 verse 3. Lile neno ambalo liliumba katika mwanzo. And God said, let there be light. Na Mungu aseme na kuwe na mwanga. It's the same word today that we say be healed. Ni hilo neno tu litasema siku ya leo ponya. And there is healing. Na uponyaji unapatikana. So it's the same those time, it's the same yesterday, and it will be the same forever. Ni yeye yule yule jana leo na hata milele. When you are reading your Bible. Wakati unasoma Biblia yako. Please know. Tafadhali ukaweza kujua. You are reading the character of God. Unasoma tabia ya Mungu. That is unchangeable. Ambaye haiwezi badilika. You are reading the mind of God. Unasoma akili ya Mungu.
the Bible scripture brings out God's thoughts. Biblia inaleta mawazo ya Mungu. The mind of God. Akili ya Mungu. For I know the thoughts that I have for you. So when you are reading Bible, you are reading God's thoughts. Ukisoma Biblia unasoma mawazo ya Mungu. Ndio naona haziwezi kuwa level moja na mawazo ya mwanadamu. Ndipo haiwezi toshana. Mawazo ya mwanadamu iko chini, mawazo ya Mungu iko juu. The mind of man is down and the mind of God is weaker. According to Isaiah 55 verse 9 to 11. My word. Neno langu. Not like man's word. Sio kama maneno ya mwanadamu. Unaposoma neno unasoma vile Mungu anakufikiria. When you read the word of God, you know how God is thinking about you. Vile Mungu anakuwazia. You know how God is thinking about you. Bwana, ninajua mawazo yako kwangu. Wani wasiema wa mawa mawazo thoughts. So kama hii Bible nimebeba ni mawazo ya Mungu kunihusu, jamani, hata sinitataka usiku yote mchana yote nisome nijue Mungu anawazia nini mimi. Sinitataka kujua ananiwazia nini. I would want to know more, what is God thinking of me? Ananiwazia mema. Ananiwazia mema. Ukiuliza mtu hiyo mawazo iko wapi? Anasema siko mbinguni. When you ask someone where is that thought, they will tell you. Mawazo haiko mbinguni, ndio hiyo unabeba kila siku. The thought is not in heaven, you carry it every day. Hii ndio mawazo ya Mungu. This is the thought of God. Kukuhusu. To you. So if you want to know how God think about you, ukitaka kujua vile Mungu anakuwazia, for today, for tomorrow, forever, read your Bible. Kwa ajili ya leo, ya kesho na milele, soma Biblia yako. Wanasifiwe. That's why Moses alipouliza Mungu, nikienda Egypt nitaambia wana wa Israeli nani amenituma. That's why Moses asked God, when I go to Egypt, what will I tell the children of Israel, who has sent me? Exodus 3:14, Mungu akasema aje, go and tell them I am whom I am. And ukaambie mimi ndimi, mimi ndimi. Immediately, and God said to Moses, I am whom I am. And he will tell them, I am, I sent you. Wambie, mimi ndimi amekutuma. Mimi yeye ni neno, na vile alio katika neno abadiliki, ni yeye yule jana, leo na hata milele. It means he is the word, he is yesterday, today and forever the same. Imeandikwa hapo kwa hiyo Bible. It is written in that Bible. So ukiwa na hiyo knowledge, sasa please ukisoma neno isikilize vizuri kwa makini, pay attention and follow what the Bible says. Sikilize kwa makini na ufuate kile Biblia inasema. Hallelujah. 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 So, please pay attention and take precious good time to read your Bible, listen to it and obey what it says. Tafadhali kuwa makini, chukua muda wako mzuri, soma Biblia yako, sikiliza kile inakwambia na utii. This word of God. Hii neno la Mungu. Is more sweet than honey. Ni tamu zaidi ya asali. Is precious than silver and gold. Ni thamani kuliko. Come on, clap for Jesus Christ.
there is nothing you should treasure in your life greater than the word of God. Hakuna kitu unafaa kudhamini zaidi kwa maisha yako zaidi ya neno la Mungu. Not even money? Sio hata pesa. No. Hapana. Not even what possession, nothing. Sio hata kitu. This is more precious than silver and gold. Hii ni ya thamani sana kuliko dhahabu na fedha. It is the creating material for everything. Hii ndio kitu cha kuumba. It is what God uses to create what we need. Ndio Mungu anatumia kuumba kile tunahitaji. Tell your neighbor, God uses his word. God uses his word to create what we need. Even the healing we are looking for today, the blessing, the deliverance, it says in Psalms 107 verse 20, he sent his word for healing. Alituma neno lake kwa ajili ya uponyaji. In the beginning, he used the same word to create. He said, let there be, and there was. Alitumia hilo neno kuumba, alisema iwe na ikawa. So if this Bible is the raw material for what I'm looking for, then I need to pay attention to what it says. Kama hii Biblia iko na jibu ya kile ninatafuta, lazima nikuwe na umakini kwa kile inasema. He sent this word. Alituma neno lake. There is no healing, there is no deliverance without the word. Hakuna uponyaji, hakuna ukombozi bila neno lake. There is no blessing without the word. Hakuna baraka bila neno lake. Anywhere you go for healing, for deliverance, and the word of God is not the cornerstone of that altar, I doubt what kind of healing you receive. Because the Holy Spirit uses God's word anatumia neno la Mungu to bring about healing. Ndiposa akalete uponyaji. Without the word, bila neno, Holy Ghost has nothing to use. Roho Mtakatifu hana chochote cha kutumia. To be a man of God, to be a woman of God, ndiposa uwe mtu wa Mungu, you have to possess the word. Lazima uwe na neno. And to be a successful genuine Christian, you must also know the word and treasure the word. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. So now you know what is your Bible. Sasa unajua Biblia yako ni nini. Use your Bible well. Tumia Biblia yako vizuri. Please treasure Bible. Idhamini Biblia. Those of you who have no Bibles, wale wenyu ambao hamna Biblia, I don't know what I can tell you, but may God have mercy on you. Wacha Mungu awahurumie. This is the most important thing you must have. Hii ni kitu cha dhamana zaidi ambayo lazima uwe nacho. I challenge you that you must get a Bible. Na kuambia siku leo lazima upate Biblia. You must get a Bible. Lazima upate Biblia. If you are in journey to heaven, kama uko katika safari ya kuelekea mbinguni, how will you know the way? Je, utajuaje njia? If you don't read the Bible. Kama usomi Biblia. Jesus say, I'm the way in John 14:6, the truth and life. Yesu akasema mimi ni njia, ukweli na maisha. No one will reach the Father except through me. Hakuna atafika kwa Baba asipopitia kwangu. So how will you reach heaven if you do not possess the word? Utafikaje mbinguni kama hauna neno? Be challenged today, children of God. Be challenged today. That's why you see in church, niposa unaona makanisani, when it comes to dancing time, people will dance. Ikuja ni kucheza, watu watacheza. When it comes to worship, people may worship. Ikikuja kuabudu, watu huenda wakaabudu. But when it is time for the word, lakini ikifika ni wakati wa neno, many start sleeping. Wengi wanaanza kulala. Some excuse themselves, they bask outside there. Wengine wanatoka pale nje kuota jua. And some even go home. Wengine hata wanaenda nyumbani.
Because they don't know what time it is. Kwa sababu hawajui ni masaa ya kufanya nini. The time for the word. Wakati wa neno. Is the most precious time in any service. Ndio wakati wa dhamana sana katika ibada yoyote. Because that is the time to hear the voice of your maker. Kwa sababu hiyo ndio sauti ya kusikia sauti ya muumba wako. It's a time to know what God is thinking about you. Ni wakati wa kujua Mungu anakufikiria nini. Sana. Raise up. Tusimame. Make this prayer with me. Lord Jesus, bind my heart to your word. I can't hear you. Repeat again. Lord Jesus, bind my heart to your word. Can you mean it? What does that mean? It means you must never have a day without reading the word. Usiwahi kuwa na siku bila kusoma neno. Always run to the scripture to know what God is saying for the day. Wakati wote kimbia kwa maandiko ujue Mungu anasema nini kuhusu siku. Don't just read the Bible to preach. Usisome tu Biblia ndipo ukahubiri. Or to teach. Ama kufunza. Or to tell others. Ama kuambia wengine. But first priority is I'm reading the Bible for my life to know the right direction. Lakini ukasome Biblia kwa ajili ya maisha yako na ukajua mwelekeo ambao unastahili. Even this message I'm giving you is not yours, it's mine. Hata ujumbe nakupatia si wangu. I'm just sharing with you what God is talking to me. That I should value his word. Mungu ananiambia nidhamini neno lake. That I should not read the Bible to preach, but I should read it for my own change. Nisisome Biblia ndiposa nikahubiri lakini kwa ajili ya mabadiliko yangu. I'm just sharing with you. Don't read the Bible to go and preach only. Don't read the Bible to encourage others only. Don't read the Bible as a Bible study only. Usisome tu kama somo ya kawaida. But let there be a cry in your heart. Lakini wacha kuwa na kilio ndani ya moyo wako. That Lord, as I read this Bible, let the scripture change my life. Wacha maandiko haya yakabadilishe maisha yangu. Let my life be aligned to what I'm reading. Wacha maisha yangu. In Jesus' name I pray. So now, this will change your attitude towards your Bible. Hii itabadilisha tabia yako kulingana na Biblia. You should not be a Christian who use your Bible Sunday to Sunday only. Usikuwe Mkristo ambaye unatumia Biblia yako Jumapili baada ya Jumapili. So after Sunday service you just go and throw your Bible somewhere in the kitchen. Baada ya Jumapili unaenda nyumbani unatupa Biblia yako jikoni. And where do you keep your wallet? In the kitchen? Your wallet in the kitchen, your briefcase, whatever, in the kitchen. Pochi lako la pesa unaliweka jikoni. But the Bible is playing with your children outside there. Lakini Biblia inacheza na watoto wako pale nje. No. La. Let the Bible talk to you. Wacha Biblia ikuzungumzie wewe. Tukikutana nyumba hii, kila mtu ameongeleshwa na Bible yake ile amebeba. Ule ameongeleshwa na Bible, ule ameongeleshwa na Bible, ule ameongeleshwa na Bible, ule ameongeleshwa. Tukifika hapa hata dakika moja Heaven imeshuka hapa. But tunakuja watu wamejaa minds vitu zingine mara ni mara hii mara hii neno ya Mungu haina nafasi kwa maisha yetu. The word of God has no kile tunataka tu ni uponyaji, deliverance, blessing, blessing. Oh, blessing for what? Without the word? Baraka ni nini bila neno? You cannot maintain that blessing. Tell your neighbor, without the word? Without the word. You cannot maintain that blessing. However much you receive blessing from this altar or wherever place, you cannot maintain that blessing for many years if you are not a man and a woman of the word. Hawezi kuitunza baraka ambayo unapokea kwa miaka mingi kama wewe si mtu wa neno. Because spiritual blessings are protected spiritually. Kwa maana baraka za kiroho zinalindwa katika kiroho. Only spiritual weapon that can fight for your blessing is the sword of the spirit, the word of God. Did you hear what I say?
Spiritual blessing are protected spiritually. Baraka za kiroho zinatunzwa kiroho. And the only spiritual weapon that can fight to maintain your blessing is the spiritual sword, the word of God. Na ile silaha ya kiroho ambayo inaweza tumika tu kulinda baraka yako ni. So those who are crying for blessing, remember also to cry for the word to maintain that blessing. If not, you receive today, you lose tomorrow. Kama sio hivyo unapokea leo unapoteza kesho. You receive today, you lose tomorrow. Unapokea leo unapoteza kesho. It is well. It is well with my soul. It is well. It is well with my soul. Tell your neighbor, let your Bible talk to you. Tell your neighbor, pay attention to your Bible. Listen, obey. In Jesus' name. God is tired to see people carry Bible, but you cannot obey the Bible you carry. Mungu amechoka kuona watu kila mara. You still carry grudges. You still hate your brother. You still cannot support your sister. You still cannot hear the cry of the needy. You can't. How is he? Orphans are around you. Widow, elderly. You close your eye. You close your ear to them. Because the word has not penetrated in you. Kwa sababu neno haijaingia katika moyo wako. Mtu anaweza kufa hapo tu na you can't help. You just look at them. Because if you lack word, you lack everything. Maana ukikosa neno unakosa vyote. The greatest disease in the world is not what scientists say. It's not what they have proven from laboratories. No. I believe is lack of the living word. Ile ugonjwa sugu zaidi duniani ni kukosa neno ambalo liko hai. You lack the living word. Unakosa neno ambalo liko hai. You become food to Satan. Unakuwa chakula kwa shetani. Don't talk about disease. Disease, sickness is a small thing. It's gone. Magonjwa ni kitu kidogo. But if you lack the living word, lakini ukikosa neno ambalo liko hai, Satan can torture you, can take you where he wants. He can do to you what he wants to do. Shetani anaweza kutesa na kutende kile anataka. But those that possess the word, lakini wale ambao wako na neno, they are surrounded, wamezungukwa, like Jerusalem, kama Yerusalemu, by mountains na milima. Hallelujah. They can never be shaken. In Jesus' name. I don't wish you many things, but I wish you the word. Sikutaki mambo mengi lakini nakutakia neno. Be a man and a woman full of the scripture. Uwe mtu ambaye umejaa maandiko. That you obey. Not only know, but what you obey. Usiyajue tu lakini pia ukayatii. Glory to Jesus. Utukufu kwa Mungu. Glory to Jesus. Sema Bwana Yesu. Weka neno lako ndani yangu. Bible hii kila siku, kila mchana, ikae ndani yangu. Nipe nehema ya kusoma kila wakati na kutii ninachosoma kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa kupuuza sauti ya neno iliyoandikwa. Ninakataa kupuuza maagizo katika Biblia. Kile ninachosoma
kiwe na maana kwangu, kiwe na maana kwangu, kila siku, tangu sasa na hata milele. Amina.